Na mtazamaji, huku migawanyiko ikizidi kushuhudiwa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, siku ya leo wabunge kutoka ODM wameweza kumuonya rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kujingoa kutoka kwa mikutano ya Raila ya kuweza kupinga utawala wake William Ruto. Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine tena amepokea shutuma kutoka kwa washirika wake wa muungano wa Azimio. Uhuru ambaye hivi majuzi alitangaza kumuunga mkono Raila Odinga bila kuyumba amelengwa tena kama kizuizi kwa maendeleo ya Raila. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi ametilia shaka kuendelea kuhusika kwa aliyekuwa mkuu wa nchi katika mikutano ya Raila Odinga. Kulingana na mbunge huyo, kuwepo kwa Uhuru pekee katika mikutano hiyo kunadhoofisha mafanikio aliyopata Raila kwa muda katika taaluma yake. Mbunge huyo alieleza kuwa Uhuru anachukuliwa kuwa mfadhili wa Raila na Azimio kutayarisha taswira ambayo sio nzuri kwa wafuasi wake. Mbunge huyo sasa amemtaka Uhuru kuepuka kuandamana na Raila, badala yake aende katika uwanja wake wakati na kufanya mikutano ya kumtangaza Raila Odinga. Caleb Amisi alimtaka Uhuru kuepuka kwenda Nyanza na mikoa ya magharibi ambako Raila anaunga mkono. Nikinukuu maneno hayo, aende Central akafanye mikutano na aende kuambia watu wake wakati kuwa na kuja hapa kukuambia muunge mkono baba, sio kuingia Nyanza na magharibi ambako baba tayari ni maarufu. Nikinukuu aliendelea na kusema afanye mikutano yake mwenyewe na masalia machache alionayo kutoka Jubilee na awaombe watu wa Mlima Kenya wamuunge mkono baba, aliongeza Caleb Amisi. Nikiweza kurejelea maneno hayo yaliyoweza kunukuliwa na gazeti la tuko.co.ke, Saboti MP Caleb Amisi said the presence of former president Uhuru Kenyatta in Azimio rallies was eroding gains made by Raila Odinga. Let him go to Central, hold a rally and tell them to support baba. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono hoja au maoni yake Caleb Amisi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.